Mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega nataka kujiunga na viongozi wengine hapa Kakamega County na Kenya mzima to support my party leader Raila Amolo Odinga for the application to be the AU chairman of Africa. Hiyo ni kiti ambacho ni kikubwa sana na sisi kama watu wa Kakamega and the entire republic, I want to assure our party leader ya kwamba tuko ni nyuma yako. We want to see you being the AU chairman come 1st of January 2025. Sawa sawa? Siyo mnaunga mkono? Baba akipata ile kiti ya AU na sisi hapa tutaangalia mambo ya Kakamega. Okubera kumanyire mbuka Kakamega, iko kwa viongozi ambao wanapenda maendeleo. Shina abwene?